mimi mwenyewe nitapea Samuel Ruto kura. Mimi mwenyewe tena nitakampenia Ruto kura. Mimi mwenyewe nitakampenia Ruto na tena nitapea Ruto kura. Tu kwa nini muoni ya kitambu? Nyinyi wa Kenya muoni ya kitambu, muoni ya kitambu, mnaona tu ya saa hii Ruto amekuwa kwa kiongozi ndio mnaona Ruto ameua watu. Na msiseme mtapea Ruto kura. Ruto tutapea kura. Wakati ya 2007 Ruto alisikilia baba mkono. Kalonzo amesha tusaliti miaka mingi. Kalonzo amesha tusaliti. Hai nyinyi mnarudi eti mnasema ti Kalonzo, Kalonzo, Kalonzo. Kalonzo gani? Hiyo kura kama mnataka kupea Kalonzo, peni umbwa, peni dogi hiyo kura hiyo. Hiyo kura Kalonzo nataka kusimama, peni umbwa asimame nayo. Na umbwa atashinda Kalonzo. Tena saa hii nasia mkasema ti Matiang'i. Tena mwingine natokea nyuma ti Matiang'i, Matiang'i. Matiang'i nataka kukuuliza. Wewe Matiang'i wewe. Mimi kura yangu siwezi kukupea kuliko kupea Matiang'i kura, eri nipee Samuel Ruto kura. Naongea kama niko na chachiri, tena naongea kama siogopi. Kupea Matiang'i kura, eri nipee Samuel Ruto kura. Mimi nitaongea na tena nitaongea, kuna mtu nakataza mimi kuongea. Na naongea tu kitu ndani ya roho yangu. Nataka kuongea na Samuel Ruto. Jatelo. Aduwaro teach Samuel Ruto, nataka kazi. Saa hii tuko serikali yako na mimi mwenyewe nakosa kazi. Rais sitakubali maneno kama haya. Watoto wangu wako njaa. Mimi kila siku nusiku na mchana tunakunywa uji. Uji ndio nalala nayo. Uji ndio nashinda nayo. Uji ndio nalala nayo. Uji nataka kazi, rais wewe nataka kazi. Hata Mungu mwenyewe amesema, ukiomba samaki utapewa samaki. Si hata utaomba mawe upewe mawe. Mungu mwenyewe pia alisema, mtakiomba samaki napewa samaki. Si hata ukiomba mawe unapewa mawe. Jameni. President wetu. Jameni, naomba kwa kima, nataka kasi yawa, naomba kwa kima yawa.